Hey, what about Qatar, man? Hey, let's talk about Qatar for a second. Hey. Excuse me. I want to give a big secret here. It's a big, big secret. Lusail, depot. One of the largest and the biggest depot in the world. Lajunga hivyo, charging port in the world. Yabasi, ni Lusail. Harrass jifika. Iko kwa Guinness World Record. Mesikia hiyo, iko kwa Guinness World Record. Hapo ndo unafanya kazi. Do the biggest dunia mzima. Ah, nice. Yeah. Define kwanza chapa chapa chia brother na manisha. Whatever, mi sijui by the way, wacha nikwambie hiyo sijui chapa chapa chia brother. How can you define that? Kusema tu kweli. Ama iko tu vile iko, chapa chapa achia brother. Wacha nikwambie. Na mali niliona, actually niliona history kwa bishita angu. Big up Coach Patrico, jamako na, by the way unajua Coach Patrico? Simjui. Simjui. Wamekutag? Ah, yes, that I did what I did. I felt attacked and I went ahead and reported something. So, because it touched my family. The rest ni kazi ya kampuni. Mimi sikuwa nikasema ati mtu fulani achujwe. No. Kampuni fanye investigation kama ni uongo, si bado hata ungekuwa tu mboka. You see this? This is what you're trying to talk about. And last time nikiongea about this, what have happened. Yeah, a lot of people were there to do it, my video, and to throw shade at me. Oh, oh, achana, sisi, oh, sijui timu nini. Now, this is what I was saying. Unaona, easy vita za TikTok, vita za online. You know, zisi kuingia kwa akili na uweke kwa roho. I told you, TikTok is not for the wicked hands. Kama we ni muwiki kwa hati yako, unaweza faint anytime ukitusiwa. Usikuje, usijoin hii app. Super director wana watuinlio mkono unasema aje. Sir, tunapiga super director pale, Lucas Romes. Kabisa, sindio? Director. Director, super director. Si cameraman. Haulena ni director. Historia yake ni director. Sindio? Anyway, so we move forward. Na kitu kama karwa sasa. Uka piga klasi yako, ukamaliza. Nika piga gudari yangu safi. Nikamaliza nini, nikapewa DL. Funny thing na garwa, ukifikiria sasa unapata DL tutakakala sasa ndurushwe mboka, akia Mungu unaweza rusha job hata the next day. Hawatai kujua. Umemaliza class leo? Umemaliza class leo. Kesho kutwa uko ushapela uko job. Shika gari enda kazi. Job ni sasa mimi niliingia shule. Sasa uanze kuzoeana na hii basi mape? Mapema. Mapema. Basi kumbuka mimi nishaendesha, mimi siko na hard time. Although akosa nilifanya tu accident tu tatu kuguzisha basi mahali but hiyo ni kama ni knowledge ni poa pia, yani ile unajua ukienda hivi sheria na photo hivi na hivi saa ili ni help. So, apart from hiyo nilikuwa fiti. Mimi nilikuwa nafanya kutoka hapo nikaingizwa chuo, nilikuwa nafunda na school bus. School bus I think it was the best kwa sababu hiyo ndio ilitumanika kuwa deadly sana kwa basi. Deadly because nakumbuka nili struggles wiki za kwanza hivi wiki ya pili lakini wiki ya tatu ya nne juzani kuna beba watu hii na ukibeba watu hii kuna madam fulani anakoga kwa moti kama nilikuwa nabeba madam huwezi beba watu hii bila huo madam makanga hatuwezi muita makanga kwa sababu si makanga ni madam tu wacha tuseme madam tumie wani makanga kuna ule msiani unajua ujui Kiarabu na watu hii pia mapero hawezi kukubali tuende na watu hii yake yeah true driver assistant tu lakini bado anafanya chuo shule unaona yeye anajua Kiarabu si hata mtaani chukua watu hii ni stress kwa hii state hivi wengine hivi nikakuwa kama nuva yani basi kaniingia tu hapo wiki ya nne I was so perfect mpaka huyu madam alikuwa ananiambia mimi ndiye kwa na madereva lakini Kenya tusaidianga Kenya ni kizungu na wa Kenya ni wa sharp hata nikwambia most Kenyans wakikaa huko wanakoga best mwingine unapata wengine kabla sijui ashike nini imekuwa ni shida nini lakini kama wewe ni kadere mzee kama wewe ni dereva ikama iko kama mimi sasa yani ile unafanya kitu yani nimekuwa nikipenda na uko passionate unaona sana. Sasa yani ile unaifanyaga mpaka for fun. Imekuingia sasa mpaka ni kuenjoy wa gone enjoy. Niko na enjoy ingi huko ma TikTok manini mzee. Yaani sasa ikishaniingia imenikubali. Kendesha mpaka sasa ikanibo. Miaka mbili hivi nikasikia hapana. After 2 years nikilega 3 nikasikia mimi nimechoka kuendesha hii basi. Kwanza ya shule. Lakini hii ni after kufanya research kwa kampuni yangu nika realize.
kumbe kuna vitu mbili ta na vitu mbili tatu hapa ukadere ganja yake izipanda lakini kama singekuwa kadere ganja yangu inaweza panda hiyo unaweza kuwa mtu mwingine singe hapo ndani kazi ni hapo ile kampuni big mzee si ukadere tu unajua karo kadere na si uongo mbaya si kadere tu so this is what happened nika kulikuwa na jamaa mwingine anaitwa Spanish Town I think kuna jamaa wanachama wanaona big salute to Spanish Town ni boss wangu na big thanks mzee kwa msaji huu yani umetuma hata life yangu ika change kidogo so nikamsema sasa nikifanya research nika realize kama uko kwa steering ukitan uko staff sasa uko under staff maziwa unapata ukiwa ni kadere uwezi pata maziwa maziwa yako itawai change hata upige miaka dasi miaka juu kuna hapo penye tulikuwa alikuwa na mwindingi naye nikamwambia umekaa miaka ngapi kwa kampuni kupiga miaka miaka 17 ndio yako je change ah nika realize okay nikangangana hadi nikatoka kadere nikaingia staff e kutoka hapo mzee life is good man hapo ndio mali watu walisema wewe ni mtu wa car wash exactly sasa this is what happened kuna department ni mob kwa kampuni this is what people don't know na niko hapo nawapatia nawaambia exclusive that's what people don't know department mob kama milio department ndiko inaitwa logistics I think una logistics na nini so we are the people basi mpya zikikam kwa hii kampuni sisi ndio tuko in charge kuziandia kwa port nini na nini that's what they deal and we deal under na bado tuna deal na usafi ya mabasi na nini let me tell you kwa hii kampuni basi zina clean ona kampuni ya nje sisi hizi tunasikia niko karo tunasikia niko kawash hadi unasikia mimi ndio niko huko nikisugua buu nikijua muonekana kwa kawash sana na wanachana mabasi sasa unajua mentality yao huyu jamaa anasugua na reflector hata uwezi kwanza utoka patikana ni noma sana kwa kampuni kampuni inaweza kuletea ngori mbaya hatuko huko na inama weka nini staff hatunasugua ni hiyo ni noma kampuni yenyewe ndio imepatiwa contract wewe uko under au si wote watu karibu 30 wako under supervision yako. Wewe ndio una supervision, una supervise. Mimi nafanya Lucille depot. One of the largest and the biggest depot in the world. Unajua ngai hivyo, charging port in the world ya basi ni Lucille. Ara sijafika. Iko kwa Guinness World Record. Umesikia hiyo? Iko kwa Guinness World Record. Hapo ndio unafanya kazi. Ndio the biggest dunia mzima. Nice. Yeah. Na hiyo story ya now basi kuwa clean and everything ziko under supervision yangu na msimu mwingine partner wangu. Sisi ndio tuna supervise mboka. Sawa. Zote lazima zipitie kwetu na lazima tu supervise to make sure. Na kama ziko best tutasema ziko best kwa hiyo kampuni. So hiyo kampuni zikanjo kama sisi tumesema. Unaona? That's where I work now. Na so it means yani wewe si cleaner. Wewe ni supervisor na wewe kufika hapo haikukua ati mtu ati ulichusiwa tu ama ukapikiwa tu hivi ni kujituma nijituma mimi naye nilijituma cheki huko kwa hii situation huko mahali and you're like okay tunaambia ngo tusije get comfortable never get comfortable sawa yeah true so mimi nikaangalia nikaambia spani ni aje ukiwa ipata chance ama kuko kuna chance kwa nika draft nini wakafanya mambo yao mimi nikatoka nikakubalisha ntoke ni change department naona nika change from there ndio mambo ikakuwa best sawa ikakuwa at least ni sisi sema ati ikakuwa iko mali inafaa unaona sasa what the good thing about na area kulikuwa na World Cup si ndio yeah true department yangu ilikuwa in charge and ilikuwa department moja ndio lazima tukutuko hapo after hizo vitu zote kuna kwa na reward na kuna ma overtime hii nyingine ya ukadere ya chuo na kuna kitu kama overtime sawa mimi pale napiga overtime sikujigamba manini lakini mazi wengine deadly sawa mazi wengine unapata unasikia yes pale sasa ni bidii yako the more unajituma the more nini the more line nini yako iko constant hivi ina inapanda kuna mali iko hapa kuna mali iko constant lakini kuna mali inaweza fika you know you get idea
Because I could display the old information. Yani ule mjanja atashika. Yeah, ataelewa. Naona sasa na hapo ni flexible. Naona sasa inakuwa ni flexible. Eh, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza panda. Lakini kuna mali iko constant. Hiyo ni kawaida. Hiyo imeandikwa. Alafu sasa kuna kuna mali inaweza chezea. Na kuna mali World Cup. Bunda. World Cup ilikuwa hapo mzee. Katoka hapo nikaingia Asian Cup mzee, Asian Cup ilikuwa hapo. Boss yangu. Yaani nini tu? Mcheza tu na na nini? Una realize. Usiwe get comfortable about the place huko. Ukichunguza poa utapata kumbe unaweza maneuver. Si uongo. Especially kama wa Kenya ni wajanja. Si ni watu smart. Mimi kuna wase tulikam nao hivi. Boss yangu. Wata nikombea wase tulikuja nao ndege moja mzee. Hao ndio walikuwa na marriage story ya World Cup mzee. Mtu anapiga trip ya Dubai. Sawa. Busy. By road. Hapana. Kampuna nini? Mlipwa di hoteli na nini? Mpeleka sijui basi Dubai sijui. Nani mzee tulikuja naye ndege moja hivi tumekaa moja. Ni mzee tulikuwa na yeye tukipiga bo hizi straza za school bus. School bus. Sawa. Lakini saa hii mimi kuna mwingine uninspire mzee anaenda gana Range Rover mzee saa hii. Na tulikuwa na yeye. Shule kwanza tulikuwa tunapishana gana yeye kwa my story hivi. Yeye ndio tuna. Anything is possible with time. With time. Na ukikosa kukaa mahali ukue comfortable. Yeah, true. Kujituma. Kujituma bo. Mimi nimekuwa mjengo, nikaingia karo, nimekuwa makanga, nimekuwa bado na bado goda na yani na maombi wacha nikwambie. Na kama mzazi wako kuombea, bro, you should. Mkoro wangu piga magoti mzee. Kuna sana kuna mpigia game naombea, mimi kuna stress nimelemea nini. Naomba na kuombea. Mkoro wangu anapiga magoti kwa ananiambia mbaya sana. Njia zinafunguka tu yani. Nashukuru tu. Nikwambia gauni mazi yangu kwanza. Inafaa hivyo. Manzee lazima utambue mkoro, si ndio? Lazima. Mimi pango naye ni lazima. Yangu hata ni excess lakini mimi niambia mzee. Kenye huo mkoro amenifanyia mzee. Acha tu. Anyway, away from Karwa. Yeah. Turudi kwa Chipo. Chipo? Really? Kuna mali nimeona Chipo ni msanii. Chipo ni makanga. Chipo ni kadere. Chipo, you are so many things, bwana. Never get comfortable, bro. Swear get comfortable. Jaribu. Say uko na chance. Unajua nikiwa uko home nini nilikuwa gana hiyo kitu ya msanii. Nilikuwa nataka kuwa msanii. My first video ni shoot nikiwa form 2. Ngoma. Mzee ni vile, yani documents upotea. Mimi kuna mtu atakwambia tumeshoot na yeye ngoma mzima hivi ya whole song. Ilikuwa nitagomaisha. Tumeimba na dem fulani hapo hivyo. Na tumeshuta hadi video hapo. Tunatafuta hiyo video. Iko YouTube. Hizi patikana manzee juu sasa document. Ule msimu mwenye alikuwa nayo hard copy na nini. Sijui kompyuta. Hakukuwa na YouTube hizo siku. Hiyo time hata tuko tumeka YouTube. Wala alikuwa anajua watu weka vitu YouTube. Hata mimi uishi kungekuwa na YouTube mzee. Ndio unaona ile nyingine ambayo nimerusha YouTube. By the way, umekuwa mpaka actor. Ah, nilikuwa siku actor. Nimewak na nini tahidi yae. Nilikuwa behind the scenes. Huwa be mkurugenzi mnaona katu hapa na nikutolea picha fulani hapo ukiniona mimi na mkurugenzi OJ Antonani huyu na ni mzae mwingine mwenye ameomoka siku hizi. Omosh ameomoka. Feel. Wote tuko na group photo. I have it I think kwa simu mahali. Bro, ni now to Rudy sasa. You have said you have been so many things but nimeona umerusha rhymes umeshoot video hapa do umekuwa msanii so umekuwa into music pia? Music tulikama. Sasa vile nilikama hapa doa si nimepata pata tuganji. Alafu tumepata na kina Tallman, Omedi chocha hapo, tufanyeni mziki, nini, kila mtu. Kuna Alpha, sasa hiyo ndo alikuwa na come up kwa industry, akasema ni aje, mine za tafuta magroup, akatafuta group, tukafanya cypher. Akatua, ni ambi, tukutuendi do fulani, mini washutia divida. And we did it, by the way. The funny thing yungo mba tulifanyaga kitambo, only for me to put it on TikTok to go viral, sahi this time, na hiyo time tulishoot, hata ya ikuenda mahali. Lagi sahi si ndio muunda jina sasa. Sahi niliangalia views mbaga na kasima, jamezi views simtransfer pele YouTube mse. I was like, hey people are like, is that you? No, just like wasi walikuwa amazed. Kuna watu wananjua, kuna watu wananjua kutoka kitambo, kuna watu wananjua sahi. Noona? Yeah, true. That's what tulija iku try tu kambua siju nime sing ati hata siju mzee hapo wachana mwa kipadu warrior ni wanoma
So hebu tuongelee about doa sasa. Kuna life ya doa na kuna zile cultural expectations za wase na sheria za doa. So kama hapa doa, kuna mzee anaweza kuwa anataka kuwa kwa relationship, kuna mzee anataka kuwa kwa marriage, kuna mzee anataka, yani kuna hizi sheria. Weka wewe ume experience uko na mtu. Hapo kwa mtu. to be honest, get this from me. Building myself, and I know I'm going far, and I just want to stay focused. Mnaweza ona kama kibe ni mjinga, lakini kibe is very wise. That's all I can say. So umetaja hata kibe by the way. Kuna remarks, the last time kibe was in Doha, there's some remarks he made about Doha and then whatever is going down in Doha. Probably mlikuwa kwa hiyo show. Na you have seen it after he left. So kuna hizo remarks he made. Hey, watu wa Qatar bana. Hey. Let's talk about Qatar for a second. Hey. Hey. Excuse me. I want to give a big secret here. It's a big, big secret. It's a big secret, and I know the Qatari people are not going to be happy, but it's a big, big secret. Hey, what a Qatar, man. These guys know how to kula sherehe. I don't know how else to say it. Sijui nisemeaje. Sijui, huko Qatar, there's just spirit ya ngono imekalia Qatar. Very nice. Hey, wigele ule kupe ule kupe petala ule kupe petala uko the World Cup. Hey, imagine kuna mtu wako yuko huko, man. Hey, hey, watu wa Qatar wame connect style ingine mbaya. Siprit ya ngono imekalia. Let me tell you, Qatar is so much fun. It is so much fun. Yani it's better than cost. Ama dema huko. Ama nimedanganyana. Anybody who's in Qatar right now, kuja, come and say that I am lying. Come here and tell me. Hey, Qatar, hey. At the dry spell. I don't think there's any place in the world that has less dry spell for Kenyans than Qatar. I don't know how to say it in any other language, but I don't think there's any other place in the world that has less dry spell. It was interesting. It was very interesting. So, uko na mtu. Mtu ametoka Kenya, ameenda kufanya kazi Qatar. Hapana. Tuonane till next time. Never ever. Maybe we can play baadaye, but what can you say about it? He's entitled to say whatever he wants. At the end of the day, he's a grown up. Whatever he saw there, whatever he felt like, that's what he felt. He's entitled to say anything. Because another person will come and you'll experience Doha maybe in a different way, and atasema different. Hiyo ilikuwa maoni yake, of which atuwezi kadaa na atuwezi kubali. Kulingana na experience yake vile alijionea, alisema. Venye aliona kwa ground. Alisema hivyo ndio aliona. Ukileta mtu mwingine, atakwambia totally different story. Yeah, true. Yeah, that's what I can say. Actually, now, tumesema about Karwa and about your job. His fame now. His fame. How do you handle fame, bro? Hapa doa unajua saa it's cheapo. Kila mahali it's cheapo. Umeona cheapo. Cheapo polo. Fame in Doha. It's fame good. With work. Fame with work. And I work at a sana. Like fame in Doha. It's very different by the end of the time. I wish I had this fame in home. Ingekuwa more of a different level because yeah, hapa Doha, yes, they start fame. Kuna wale they will believe in you, na kuna wale wako na weave, let me say that. Mimi nitasema ni weave because people are so bitter. I don't know why people are so bitter. They will never be happy for your success. They will always like, uwa na jisikianga, uwa na ringa. Let me tell you
my brother, my sister, mali unanionea. Mimi, I think wale wame ni meet na wame nijua. Waleza kuambia, mimi hapo kwa kuringa na pali nimetoka, haizi ni rusu. Haizi. Haizi ni rusu. But anyway, everyone is entitled. Ukiona, okay, mina ringa, well and good. Siezi bamba kila mtu at the end of the day. Nona. Eta kina baba hati wamekuwa trolled, but that dude always makes. Uwagana, anawapiga na nini? Na success. Abishana ginao. Dude tulikuwa tunadhania huko nyuma sisi tunaenjoy ni tu Diana sio amekaliwa muone zaidi kidogo sasa Empire Netflix Netflix yeah? My friend yote kitu kidogo yani huyu mse uninspire yu pigo lakini yeye hizo anazichukua anatengeneza nayo Empire pia mimi nilipigwa hapa nikaambiwa sijui nini makanga nini no problem na wewe ndio hapa kwa Just Zeki Netflix ya Just Zeki niko ndani ya Netflix ya Just Zeki Anyway, so tukisonga mbili mbili. Mm. So kuna vitu kama investment mtaani. Mhm. Ndio umesema umekaa kiasi. Yeah. Na tumeona Buda unauza mashamba. Yeah. Wewe mwenyewe umebuy hiyo shamba? Eh, I'm in the process of even finishing one. Mhm. Yeah. From the same Yeah, of course. Where would I buy another nini nje kwa nini? Mhm. I mean, nimebuy now. So wewe kama chipo unaweza advise nini mavijana wako hapa doa wenye wajama yama wenye plan buy? Hapana, mimi naweza advise hivi. Mm-hmm. Go at your own pace. Yeah. Don't compare yourself to me. Just cause mimi nimebuy shaki ati wewe ujishinde ukijistress na ubuy shaki. Mm-hmm. Investment, kila mtu ana investment different, acha nikushow. Mm-hmm. Kuna ule anaamini doa yake kwa bank. Mm-hmm. Ni sawa. Mm-hmm. Kuna ule anaamini doa yake kwa shaki. Yeah, we can't be the same. That's mm-hmm. one thing you should understand. Mm-hmm. Goals zetu ni very different kwa hapa doa. Sawa. Mm-hmm. Usiji, the biggest mistake we do here in Doha, we compare ourselves to other people. Hey, Chipo is driving in Doha. I want to drive also. No, my friend. Mm. First of all, strategize, angalia, nini. Ndio imefika mimi nikafanya hivyo. Ama ndio, wewe usijikompare. Mimi never compare myself. Mm. Me always go with my own pace. Mm. I sit down and strategize. Niaje, mimi nataka kufanya hivi, mimi nataka kufanya hivi. Kwa nini? Because mimi nalibamba. Because mimi nataka, because it's me. Mm. Hii life nakama ni moja tu. Moja. Hakuna atira mtu. Hakuna mwili ingine binguni. Kuna ule anaamini yeye, atajikazia, yeah. Asave and enjoy home. Mm-hmm. Kuna ule mwingine atakwambia kama sisi, mm-hmm. me I will always enjoy myself as I search for this mm-hmm. thing. Unaona? We in the most, yani, you know, this country is among the richest countries in the world. Sindio? Make memories, my friend. Actually, this is the only chance you have. This is the only chance you have. Hautaishi hapa milele. Kuna mtu anatamkanga hivi hata mtano. Ulimekuwa KUWAIT. Ulitoka kwa nini? Hata wacha hivyo. Kwani hata huko waitembea au huko ifanya nini? Kuna tunaelewa zingine wengine situation they can't. They want but they can't. Mm-hmm. But try. Hata kama ni once 2 months hivi toka tafika pale Konichi. Mm-hmm. Check unaelewa? But enda na pesi yako. Usiweji kumpia na mse. Wewe, yangu labda, nikuwa pa na struggle na labda imia niko ndaomuka na miaka 60. Na nikuwa pa na ngangana. Itafanya aje. Kama Mungu amesema hapo, nitakuwa milionea. Nitakuwa milionea hapo. Kama Mungu amesema, kuna watu wengine hapa, they in their early 22s. They already millionaires. True. Mavijana mtaa wanabishana na kununua gari mse. Vijana wadogo watu umeachana mpaka na miaka karibu 10 mse. Si tuna struggle mambo ya BMW. What? Mama, hey, wacha tu. Ndio naomba kila nini yake na ngoi imeandikwa tofauti. Mtu aende na pace yake. Go with your own pace. Mm. So actually, we have quick ones. Yeah. Easy, quick ones. I need you to answer them briefly. Papa. Si ndio? So my first question, hii inaendea watu wa doa na wewe. So who can you tell is a friend? How can you define a friend or family hapa Doha? Like mimi naweza sema mazini kuna bishita yangu anaitoga Dani huyo jamaa uniokoa mbaya sana na come through this family and friends so how can you define this there is family and friends bishita yako ni mwenye yeye labda utakuwa kwa ngori ya kuokoa ama atakuwa advice that one I can call my friend like me na mori wangu mmoja CJ is a good friend of mine because tuna advice ana kama nini ama mimi nikiwa na mama ni tunasaidiana mbe bro hapo ufanye poa ama bro hey hapo ni aje hapa niko na that's what I said ni best that's how we can define a friend mipango personally kila mtu ana definition yake peke yake haya na slogan nyingine inaendelea hapa Doha hey. Sijui hiyo slogan actually nilisikia tu nilikuwa nikisikia but finally nilikuja kusikia ati
chapa chapa chia brother. Ebu, define your definition. Let me tell you one thing. Same same thing when I say mati chapa chapa chia brother. You want to tell me the same same thing is not happening in Kenya? Define kwanza chapa chapa chia brother na manisha. Whatever, mi sijui by the way, wacha nikwambie hiyo sijui chapa chapa chia brother. How can you define that? Kusema tu kweli. Ama iko tu vile iko chapa chapa achia brother. Wacha nikuulize wewe una huo anachapwa anaachiwa. Kweli ni fala aje anachapwa anaachiwa. Kweli yeye hizi chapa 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 achia sister. Hakuna kitu kama chapa chapa achia sister. Mbona isikue hivyo? Why does it have to be the other way around? Na na season ndio mnashtuka eh chapa chapa achia brother. Wewe uje kazi ni vuka sia chapa chapa achia sister. Sikia. Inakujia hapa. Ehe. Uyo kuna ganji, wewe uko na maziwa. Yeah. Mimi ni mdenge, wewe uko na maziwa, si ndio? Wewe ni muizi kutoboka, si ndio? Mimi ni usiste tuko na wewe. Umenispoil tumekosana, si ndio? Na rafiki yangu, si ndio? Mimi najua wewe ni muizi kwa kuenda like mfuko wako wewe kuachilia unaachilia, si ndio? Niambi si unaona ule mjango wewe? Anatoboka gambasa, lakini tunaziana na yeye. Cheza na yeye. Akuja cheze na yeye. Apo sin chapa chapa chia sister. Chapa chapa. Tuache, alafu tuache hiyo slogan anti chapa chapa. Hata chapa chapa chia sister pia iko huko tu. Anyway, kuna mali niliona, actually niliona history kwa bishita yangu. Big up Coach Patrico, jamaa kuna by the way unajua Coach Patrico? Simjui. Simjui. Wamekutag? Ah, hiyo shida yake. Sijui msemi. Unani wao by the way? Who's that? Ni kuna story niliona jamaa anaitwa Coach Patrico pale Dubai. Niliona alitagiwa, alisema tu ametagiwa na alitagiwa na sijui nani alimtaga hata mimi. Mimi niliona tu hiyo story na ikakuwa kuna DM sijui ali sijui ana date muoga ama ana date nani. And then actually hiyo story ilikuwa involved sijui. Hebu tuambie juu hiyo story juu mimi nilio umetagiwa na umetaja DM ada. It's a long story, but briefly unaweza tuambia from your side ilikuwaje? Because hata uliongelelea pia. Sijaiongelelea story. Sijai explain myself whatever happened. But let me tell you. Nimekuambia natambua nani sana. Madhangu ndo natambua. The moment you come and make a video or you try and come if kama kuna shida, abuse me as personally. Zekiwe kama mtukane mimi personally, lakini mkoro wangu uchorea. Usikai kama kuna maluta ku disrespect madhangu wata kidogo. That one I'll do anything. Saa, you don't do anything. Saa, that's all I can say. Yani, wewe achana familia yangu. Mtukane mimi personally. Kama nite tutoto wata kumtukana nini. Lakini the moment you touch my family, ndugu yangu, kama mbaya, mbaya. And let me tell you one thing. Sina hiyo power. Sawa. Yeah? Na kama ni ukweli, kama ingekuwa ni uongo, mbona kampuni ili take action? If, tuseme, the company made an investigative. Sinjo walifanya investigation. It's a big company. Don't want to mention names. They went for investigation. Sinjo, wakafanya investigative na wakapata kweli. Makosa hiko. Sinjo, makosa ikipatikana. So of course una action atakiwa. Please uko sasa mboka mimi ni kama niseme wewe umenifanya kitu fulani fulani. They will not wake up and tell you hey, pack your things and go. No. No investigative team. There's policy. There's an investigative team which will be put down. Or investigate, is it true? You'll be given a first warning, second warning, third warning. Yeah, true. When are you akili yako jiulize? Kwa nini watu walifanywa hivyo wenye walifanywa? May probably they had a warning, first warning, second warning, third warning. That's when you are like you ejected from a company. Polisera ya kampuni yetu mimi najua iko hivyo. Taa utapewa first, that's a first warning. This is always the first warning. Hakuna siku that utakuja umetolewa mboka ati umechujwa umetupwa. Hakuna, watu wakuwa smart. Yeah. Mimi I did what I did. I felt attacked and I went ahead and reported something. Taa. Yeah, cuz it touched my family. Yeah. The rest ni kazi ya kampuni. Mimi sikuwa nikasema ati mtu fulani achujwe. No. Kampuni fanya investi kama ni uongo si bado hata ungekuwa tu mboka na nionekane mimi ndio niko na mambo yangu lakini kwa nini nilifikia hapo if kama wewe ni mtu uko educated na unajua sheria za kampuni bas kalas on to the next question. That's a tough one, so wasi tufuate sheria.
So there's other, another thing actually on the same point. Kuna wasa wanafanyio cyberbullying. Ebu wapiga advice. Because you are kind of one of the victim. We ifanye, but make sure you're not on a company attire. Mm-hmm. Do it the way you want. But kumbuka, kuna sheria cyberbullying. I wish unizaenda Qatar role sai. Izo laws usome sai. Uone, find it on kapi. Haki ya Mungu utawai tukana mtu kwa hiyo mtandao. Utawai. The moment you sit down and go through the laws. Let me tell you the funny thing. Will you research? Sikufanya research, nilienda hadi huko cyber, yo cyber nini? It's in, iko, cyber crime, mama. Cyber crime, huko kwa nini? Iko lakuya ndani. I was there, my friend. Nilikuwa so much serious this thing. Karawa nitolea the laws, and I can embia this is what the law says. People walikuwa naona ni kama jokes. Me had pushed this thing. Mbaya. Nilikuwa nishamwa kama ni mbaya, ni mbaya. I will push it. Until someone akanishika and say, you know what, bro? It's not worth it. Apo imefika achi hapo. More than that, wachi ya tu. Na nikasema ni saa. Mimi niko na barua za huko hivyo ndani mzee. Lakuya mbanga akinionyesha hivi na hivi ndio kunaenda na nini na nini. Hizi threads zote zilikuwa ziko already translated to Arabic. Ni kesi tu nilikuwa nangoje. Lakini wakaniambia it's not worth it. Hiyo imefanya imetoa. Don't push it more than that. Nikatana na, lakini mimi ndo onekana mimi ndo mbaya. But anyway, I don't care. Hey, me, my family, I'll do anything for them. I'll do anything for my mom, anything. That's the fichi. The part that iliniuma sana, ni mtu kuniambia, ati huo mtu amekulea, amekulelea aje. Mamangu ndo amenilea mzee. You are not there. You don't know what we went through, me and mom. Huh? Hujui kenye mimi nimepitia mzee. Mfungwa pampas na nini, well and good for you. Zitu watu tumelelewa, tumefungwa hadi leso mzee, nepi zimekosekana. Umu kono ame struggle na mimi hivu kwa walafu kuja tena umungile vile unataka. Hey, watu heshimu familia za watu, that's all I can say. Do anything you want in this TikTok, make anything, make fun of me vile unataka na vanga na nini. That one, lakini the moment you touch someone's parent, ay, no more. Ah, imehit hapo, imekuwa moto. So tuende kutoka seriousness, tuende usmile kidogo. Hebu tuambie one secret admirer pale TikTok. Mrembo ule mwenye unaona gatuma zao ume like video zake mpaka umeenda DM. As je na DM wewe acha. Ah, jokes tu. Lazima mwanaume ni nani? Ale dongo nani? Na mumtag. Hapana, ah, hapana ule wako Kenya you think. Hapa mumtag tu. Hapa ndo si. Anaitwa nani? Nimesema tu TikTok, sijasema Doha. Wanjiko, anaitwa Wanjiko nani wao? This is chilling wake. See, she's a dancer man. Ah, yule naye waga ako best. Daja jina tunangoja. Anaitwa Wanjiko lakini sikumbuki Wanjiko nini. Labda ni cheki pale but ako best. Ako best. Wanjiko. Wanjiko. Ah. Swali lingine tu ya ufala, lakini itasonga isonge. Ushinyonga. Ai. Ndoha. Mwanaume mgani ajai nyonga. Nebu fanye hivi, fanye. Na ukonjungure dikono usini gonge wa. Otumia mkono gani. Watu nikombe the funny thing. Mi nisha piga mwaka. No sex, no nothing. No. A full year. A full 1 year, time nilikuwa nafanya mjengo. Hakuna nini ama nini. Mwaka mzima. Eh? Ai. Unajua lazima ukiwa hapa, unaambia kwa hata. Ushaenda ndo hosi ukaambiwa, hey my friend. Nyonga. Nyonga ndo usikia. Your balls will hurt, mzee. You have to release. It's healthy. Si sawa. Wee, watu. Nimesikia. Advice kutoka kwa chipo mwenyewe. I advice me. Mimi nimesema scenario yangu that time mzee ilikuwa noma. Mzee. Zilija. All fuck. Manze. Inaski. Ilikuwa natembea hivi na mbona. Mama ndio huko. Unajua niko na wasi kwa ruma. Acha ujinga, shika sabuni enda huko au mshike nini wende huko. Ai, inasaidia. Niko leo inasema Hii manze na huko, ambi kwa leo ni mfala. Enda usibasi.
And I'll see you on the live na doki, eh, my friend. By the chipo, chipo unajulisema umeka, umefanya umakaga 7 years. Umeka doa 7 years. Kwani mzee uko hapo? Sijafika doa 7. Hesabu, sijafika doa. Doa 2 years, makanga 7 years, ongeza tangu 2019 mpaka sasa. Mzee, kwani uko old? Mimi ni mzee. Generation Z wanadhani wewe ni kijana kama wao. My friend, kukunywa maji na kukafiti. Sasa inapatia hao 21 ndio inapatia run for your money. Mimi tunaeko na nyinyi hapo, lakini kitoa mimi na miaka yangu same hapo mbele ya watu. But I think I'll show you. Acha tuone, mimi ndawaambia. Kenyan ID. Ah, we plus 30, hebu patia Generation Z advice plus 30. Wajitume tu. Generation Z sasa ni noma mzee, ni wise sasa hivi wanalima sikio. Ni wanguri. Mm-hmm. They use whatever they have. Mm-hmm. And I'm really proud of them sana. Because wenyewe wametuonesha wanatumia resources zenyewe wako nazo. Mm-hmm. Umeona kwa streets. Umeona manamba zimekuwa exposed. Man, hii generation unachana nayo. Wewe napeana namba ya MP wangu mimi. This time zoe ni kunoma mzee. Usidharau. Internet is everything mzee. Hapo kwa internet kuna power na hapo ndio wako best. Ndio. Mm. Sawa. Last message to your fans na wale mademu wameja DM. Ah, DM. DM yangu baadhi imejaa wanaume most of the time. Wananiuliza tu mboka. My guys, manze, ningekuwa na uwezo ningewachora job nyinyi wote. Ningekuwa na kampuni yangu ningewaandika kazi nyinyi wote. Lakini sina. Mimi na nashukuru ile kidogo niko nayo and I appreciate. And if I ever get a connection somewhere, me always post. Nitapost nikipata chance. Nikisikia tu mahali watu wanataikana and it's genuine, but I will not post something that I don't know of. No. All I can tell you, jitume, don't give up. Keep on pushing. Your day will come. Hata mimi yangu, yani whatever you're doing, doing it at your best. Okay, cheki. Mali pengine pia. Mimi sasa hapa bado niko. I'm doing my best. Sisemi nimefika. I'm still searching for a greener pastures more than this one. Ujo kuna kitu imenisumbua akili hapa. Huyu jamaa a post mrembo. There was a time, some like 2 years back again, I used to post. Mm-hmm. Sana. I think was this, I don't know, sisemi ni maturity ama nini, but mimi naweza advise private life. Private life is the best thing. Mm. Sasa hizo unaona vile mnasumbuka amjui kwenye niko. Mm. Juni kwa huko ama niko huko and that's are the best gay? Thing. I'm not gay. Mina penda warembo, nyash. Why are you gay? Who's gay? Mina penda madame. Uh-huh. Yeah, mi si gay. I mean, yeah. Kwela kila siku. Anyway, sa chipo uta, kuna vile naona ngapi unapiga show zako, chipo live, kuna chipo. So hebu tuambie unapatikanaje social media na chipo live iko aje? IG, Kevin Chipolopolo, 45. TikTok Kevin Chipolopolo, Facebook Kevin Chipolopolo, YouTube Chipolopolo_Chipolopolo. I was to start something na Chipo Live, but jina ni mrefu badilisha. Hapana, cheka tu hivyo. Mm. Leo inaenda tu Chipo Live. Talk change nice. Kwa Chipo Live. Chipo Live. I'm trying to jaribu ni handle zote ni zike Chipo Live. Although for these people. Mm. Niko na plug on matisho za Kenya, big up plug Kenya kutaka tisho za Kenya. Aito plug Kenya. Ukitaka kiatu. Hey, usigonge che yangu. Yeah, yeah. Kuna Mr. Prince hapo. Zoom, director, zoom hiyo kiatu. Zoom hiyo kiatu. Utaka kiatu kama hii, unatafuta Mr. Prince. Troza kama hii, Mr. Prince bado. Nimevaa Mr. Prince. Anaitwa Prince. Utafute kwa TikTok. Prince, huu ni Prince, na huu ni plug Kenya. So, watu wengi ushindwa, how comes manzimi na bengi vitu na nini? Market strategy. This is what happens when you're if you're an influencer. You'll get a good deal on this. I'll get a good deal on this. Sometimes they will even give me just to put on. Kama plug Kenya will always bring me the ikitoka tu hivyo ataniletea because he knows if I put it on did I do TikTok wase wanione nayo. Watu wananiuliza kwa umetoa wapi. True. Sawa. Ana invest. Unse ni mtu mjanja. No. Big up. Plug Kenya, huo jamaa. Amenivalisha hizi matisho mbaya mzee. I know. Nyingi mpaka msiana. So usishangae msiana maduo alafu kuna watu wanapiga kama hesabu anashinda mshahara wake. My friend, mimi mshahara wangu hata siguzangi mzee. Marupurupu ndio napenda kutumia. Chipo sifungesho. Cheki, subscribe. Just Zeki. Just Zeki.
Manzejo, subscribe. Unangoja nini? Subscribe. Watch out. We, subscribe hapa mzee. Eshoni Moto, that's me. I think you're the only YouTuber. He's the only YouTuber nimempatia full shukrani kwa mko show. Full package of me and my life, and yeah, you'll get to know more. Unajua hii ni exclusive. Peana number. Yeah. Si mtu anataka ku reach out anataka ku ni reach out uko kama DM wewe achana mambo ya namba. Namba na unaona washaanza kupona watu hapa na namba yako. Shukrani mwanze kwa mko show. Mwanze tumehost Chipo mwenyewe hapo jamani mtru. Kwa wale watu wamjui, you should sit down with Chipo. Kunywa chai na Chipo. Wakenya zingine meet, kunywa chai si lazima kila saa sijui vile Chipo amesema. So sometime half time sit down piga chai. Hebu advice wanaume juu mambo ya trauma juu na warembo. Hapo hata before tusahau. Advice wanaume. Usi lose focus. Mwanamke asitume lose focus. Mwanamke asitume lose focus. Sawa. Mwanaume, mwanamke asitume lose focus. Hata mwanaume mwingine. Cause hiyo ni ya magay. You're not advocating for gay. Why you look for a woman? But always have a plan B. Plan B maanishi kuwa na dem mwingine. Plan B, just make sure you like umejipanga yani. Hata ukitoka sasa yeye sema ameenda ama nini. Wengine wengi tunapumbazwa, you spend so much on someone, you invest so much on someone, then that someone wakes up one day and goes, and then because you did not have something left for you yourself, unapata go into depression. That's why you see young people killing themselves. Na shindwa yule demu invest so much, then ameamka one day ameenda na msemo mwingi. Invest in yourself first. Always love yourself first so that mwingine come second. Mtu wa kwanza jipende wewe, invest in yourself. Uko umesimama hivi sawa, uko na ganja yako na maziwa yako. Huyo akitoka aende, unaenda. Yeah. Hapo uta fall into depression na nini, unaona. Yes, spend na roho lakini pia na akili weka hapo mzee. Na subscribe.